public holiday, Mashujaa Day Kericho. Tangu 2010, the promulgation of the 2010 constitution, mpango iliwekwa kwamba hizi national holidays zisikuwe zinafanywa Nairobi peke yake. In the spirit of devolution, ziwe zinazunguka nchini. Ndio maana ukaona tulipeleka Kiambu, zingine zilipelekwa Nyeri kule, Raila kizuiwa akikatazwa kuongea hivyo hivyo. So it is in the spirit of devolution that hiyo holiday imeenda Kericho. Lakini kuna swali moja pia tunafaa kujiuliza tukijibu hii mada. Na nilikuja hapa nikasema uende ikawa bwana Ruto ni jini. Na hamkuniamini. Kila mahali Ruto na wanyonya damu. Ruto akitaka kuenda Kisumu, munaona kuna vifo pale Sondu. Watu wanapigana, watu wanadungana mikuki. Maisha zinapotea. Ruto ndio huyo amefika Kericho. Watu wanane wamekufa bila sababu. Yaani lazima tu sababu ikuje watu wakufe, hata kama penye kuna binduki, penye kuna mikuki, watu wakanyagane tu wakufe. Ni katika urais wa Ruto ndio pia tumeona janga kule Shakahola. Ruto mwenyewe bado akaenda 80. Akaona risasi zinarushwa kushoto kulia, akaona hapa nina nafasi ya kutuma wa Kenya bwana spika. Kwa hivyo mimi nikishavuta vitu zangu nianze kumeditate bwana spika. Hizi ni maswali najiuliza sana. Na mimi naona ndio hizo nikishikanisha zina make sense au ndio? Vijana wagu. Vijana wala. Vijana hao. Bwana Ruto nikakuja nikamwambia kuna bibi mmoja ambaye anapenda kuomba sana anaitwa Rachel Ruto. Na nikasema mjiulize sana mbona huyu mwanamke kila wakati atulii, ni maombi tu. Baka anajaribu sana kukua mirako waka. Ndio akabadilisha maji ya chumvi kwa kisima. Kawa fresh. Rachel Ruto mbio mguni ponye baka Amerika, kaenda ka fanya mkataba kule na pastor mmoja wa nguvu sana bwana speaker. Pastor anaka kama Yesu wakuja lete crusade hapa Jakaranda. Kwa nini? Sababu Rachel Ruto anajua vizuri sana anaishi na nani bwana speaker. Na msione mnashanga sana mbona mtu anazunguka Kenya nzima akisema aje yule ni mganga. Yule ni mganga. Kweli nyani au ni kundule bwana spika nimemaliza.